Yes, kitu kitambula sana. Right. Kitu kama vile cheza nami. Haya kijamaa mzito Gaddafi. Yes, anajulikana kama Chwani Gaddafi. Lakini design kuna ile ngoma ambayo imenikosha moyo. Gani hiyo? Bwana inajulikana kama kama mbaya mbaya. Kama mbaya. Kuna bonge la kibao mshikaji kaanza kujitoa. Lakini design kama kuna wadau wanatutafuta, kumbuka unatupata kupitia 0707-045-527-0507-045-425-87-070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 5-425-
Of course niko na mtu mzima anajulikana kama Chuan Gaddafi. Yeah, tumetaka kuzungumza, tumepata kuzungumza naye, pia ni ugeni mzuri ambao tumefanikiwa kupata siku ya leo, siku ya Alhamisi. Siku moja tu baada ya zile sherehe za Jamhuri. Na hii inaonyesha namna moja ambapo pia Kenya imepiga hatua. Pia vijana wamezidi kupiga hatua. Wakati ambapo pia wadau wanalaumu kwamba vijana wanahusika na masuala mengi mabaya. Lakini design vijana kama hawa wazuri wanakuja wanatuonesha kazi nzuri ambayo wanafanya, inakuwa pia inashusha wale wadau ambao wataka